uongozi wa Young Africans kwa sasa hauna mpango tena wa kumsajili mchezaji Moses Phili. Ikumbuke hapo awali kabla Moses Phili hajajiunga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokea huko Azanaco nchini Zambia, mchezaji huyo alikuwa anawindwa vikali sana na Young Africans, lakini deal hilo lilicollapse kutokana na Simba kuingilia kati na ushawishi wa chama, lakini pia wakala wake ukamfanya mchezaji huyo aende Simba. Lakini kwa sasa nafasi yake imekuwa finyu sana baada ya kupata majeraha tu. Mchezaji huyo baada ya kurejea tena hakurudi katika makali yake, hivyo akawa anasotea benchi na kupata nafasi mara moja moja. Na kwa sasa mchezaji huyo tayari ameshapeleka barua ile ya kutaka kuomba kuvunja mkataba, lakini pia kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba uongozi umeridhia kwamba mchezaji huyo aondoke. Hivyo basi swala la Moses Phili kuondoka katika klabu ya Simba ni swala la muda tu. Lakini vipi kwa upande wa Yanga? Kulikuwa na tetesi kwamba wanamhitaji mchezaji huyo. Ukweli ni kwamba Young Africans tayari wao wana target yao namba 9 ambao wanataka kumchukua, na tayari kwa taarifa ambazo tunazo wako katika hatua nzuri kuhakikisha wanapata saini yake. Hivyo basi Moses Phili hawezi kwenda kujiunga na Young Africans, na Yanga haina mpango tena wa kumchukua General Moses Phili. Hivyo basi Moses Phili kuna vilabu vingine ataelekea, na tutajaribu kuvitafuta ili kuweza kuwaletea ni wapi mchezaji huyo ataelekea endapo ataondoka katika viunga vya Simba Sports wana Lunyas. Usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kupata update zetu ambazo tunazitoa kila siku, na watakia siku njema.